It is another fine day up and down Ikwange TV, live from Ikwange Super Resort. As always, Ikwange Resort is where you belong, you guys, manze. Village imewakawaka huku inji, unaweza come, you grab a cold beer, wine, to enjoy yourself, manze, ukicheki mandhari ya resort, iko too fine. And as always, I'm your host, Soro Kelvin. Hapa ni kutambua msanii wako, that's why we call it Jua Msanii Wako Vilivyo. And here with me today is Jay Nyangis, msanii ambaye amepiga vitu, amepiga mziki kote nchini Kenya, manze. Ndio maana tumeamua kumleta hapa studioni. We have a talk, ndio mtambue nyinyi kama mafans wake kule nje. And we move on, mwache rumors, manze. So Jay Nyangis, ni aje? Niko salama. Manze, welcome to Ikwange TV. We are so glad to have you in the house, manze. Thanks, I'm happy too. Manze, I want you in just 1 second, you greet your fans, do to songe. Hello fans, I go by the name Jay Nyangi, is the bad boy in the building. Nawapenda sana. Manze, umesikia, hiyo ndio sauti yake. Akiingia kule studio ni tu mna tense. Kijana anapiga mistari ka zeze. Jay Nyangis, yeah. Tukianza kwanza mziki wako hivi, tukiangalia your first hit, Julubeng. Ha? Ni ngoma wase wali. Walisema ni ngoma. Yaani wakisikia tu, vijana wakisikia, iko bia tu. How can you describe that song? Ulikamaje nayo? Tuambie tu meaning ya hii kitu. Mimi najua ideni yangu, mimi na venye mimi najua meaning yake. Naweza sema ni kitu ambayo Julubeng. Ah, acha tu nyamaze. You can describe it for us, manze. Kidogo kiangalia kule kamera, waambie mawili matatu about hiyo ngoma. So Julubeng imekama up tukiwa shule. Tulifanya tukiwa wase watatu, Mwagereza Icon, sisi tunakoga familia. Ilikuwa tukikuaga shule talent show. Tukiperform hivi kidogo, tukijibamba. Msee akakam na idea kwa kikundi yetu. Like, what if we can do this kind of music? Ginge tu nimekuwa kwa market sana Kenya. So, after me come up na idea, nika come up na chorus. Mingina ka come up na mafases. At the end of the day, tukapata chemistry mingiana. Okay. So, like, kwa hii, umesema Mwagereza Icon is where you belong as a family? Yeah, Mwagereza Icon ni familia, lakini kwa sau, hatuko pamoja juu hii corona imetuweka, kila mtu wako mbali mbali, lakini sisi ni familia. So mkiwa pale Mwagereza Icon, kuna challenge ni uface? Hey, challenges ni mingi. Like ukipata tukiwa kwa kikundi, maybe kuna venye unaleta idea, mwingine unaleta idea yake, lakini ukiangalia the end of the day, hizo idea hazingiani fiti. You see, like unapata kuna mwenye ana oppose, kuna mwenye anapinga, kuna mwenye anataka kurudisha wengine nyuma, kuna mwenye anataka wengine wafanye nini? Wasonge mbele. Challenges ni mingi, na unajua sasa hivi ni sisi ni upcoming, like bado kuunda foundation fiti. No one is ready to support your content. Yeah, exactly. So kuna hii song nyingine yenye ulitoa majuzi hivi, nami nilifurahia kucheki kijana wangu amechapa vitu vizuri sana. Inajiita Mbako Nyara. Hiyo song imehit sana, bro. Do you expect it hivyo ama ni kazi ya mafans? Sio expect hivyo. Hiyo ni kazi ya mafans. And tukiangalia kazi ya maproducer wako, Augusto, Tesla, will you do the next kazi nyo utafanya next? Utawashirikisha au maproducer ama you will move on to other producers kule nje? Maproducer, bado tunaendelea kwa pamoja. Juu wao ndio wananilea kwa sau. So sizi nika watupa ama sizi nikaenda mbali. Juu saa hii wananisaidia ku make foundation yangu. Bado kufanya kazi, tuko na kazi mingi na wao. So kulikuwa na ama boys wana dance kwa ngoma yako. Is it your dancing crew ama ni wasetu ulichukua mtaani kuambia acha mdansi hii ngoma ndio itoke fit ama ni kidance crew? Ni wase nimechukua tu mtaani hivi tu. Tumepatana hivi. Nikawachukua nikawaambia kuna banga na dai muniekee dance.
and they were ready to do it, and I was happy juu si wase tulisumbuana for a long time, like sijui nini, sijui pesa, sijui wapi, hapana, they were ready to support it. So I'm proud of them. Okay, kwa wale sehemu wenye mlidance umesikia, Jenyangis anawashukuru tu sana. So Jenyangis, tukiangalia kwa ile video yako kidogo hivi, mimi nilichanganyikiwa ukiangalia, there was those two ladies, ma Vixen. They didn't show their faces. Ama ilikuwa ni kazi ya director. Not even the director, like mzee kuonyesha sura hata kidogo. Hiyo ilikuwa plan ya video. Video ilikuwa imeplaniwa hivyo. Hiyo ni script. Script ilikuwa imeandikwa hivyo sasa. Wasionekane wa sura yao. Yaani ni mambo na ma director. Script ilikuwa imeandikwa hivyo. Okay. Tuachane na hiyo mbako nyara. Can you tell me, apart from music, is there any skills yenye wewe uchapa yenye uko nayo, yenye unajiaminia, apart from this music, kuna skill nyingine yenye unajiaminia nayo tena? Ni mingi eh, like naanza cheza futa vibaya sana. Vibaya sana. Unaweza cheza vibaya sana. Nakwanga mgori. Sikwagi mchache ikifika ni futa. Anje Nyangis. Vinyo ulingia music, you as an artist, which is the favorite part yenye una enjoy kaa weka artist? What do you enjoy as an artist? Enjoy like vitu mingi na enjoy like unajua. Ambao ukiwa kwa music you make a lot of friends. New friends unapata, una negotiate na watu from different places. Ya unajuana na watu, like bado mziki inaanza kuchukua places mingi yenye hujaienda before. Kuna vitu mingi ya kuenjoy kwa music. Unaweza itoa show leo uko Tanzania, kesho uko Uganda, kesho uko South Africa. So ni vitu una enjoy tu hivyo, like unaweza tembea places mingi sana. So vile umeingia kwa industry, Jenyangis, there are those venues yenye umeattend kiwewe, umecheza mziki yako. Is there any favorite venue yenye unasema, ah, even una iliweza ilini build mimi kama artist? Ikiwa Kericho, ilikuwa last December. Kuna mahali tulipiga show. Manzi, kuna venye wasi walikuwa wanachangamka mafans kwa hii ngoma yetu Julubeng. Mpaka nilibambika nao, like nikafeel tena kurudi huko. Ulifeel tu urudi? Nirudi tena kupiga show huko. Okay. Apart from seme ukichapa hii song za Kikisi, so you can do gengeton, unaweza fanya trap ama umefungiwa kwa kitu moja tu? No. Ikifika ni music, I can do all music except reggae peke yake ndio siwezani, lakini ikifika ni gengeton hiyo yote, sijui hip hop, sijui rap, sijui country music, hizo zote mimi nachafua vibaya sana. Ni mchafu vibaya sana. Safi. And hapo ndio tumefikia kwa sasa, ni kujua msanii wako ni Jenyangis. We are glad to have you my brother hapa. Na tukimalizia, I want you uambiwa say your real name, your handles pale online platform, tutakupata wapi ndio wase waweze kukusupport we kama msanii. Pole pole tu changamkia. So venye niliwaambia, I go by the name Nyangis. Ngeni YouTube huko, search Magereza Icon. Subscribe, ona ngoma yangu mpya ambako nyara trending saa hii everywhere. You're the talk of the town. I'm happy for the fans kwa kusupport again and again, tuendelea kusupport. Instagram Jenyangis Kenya, Twitter Jenyangis, FB Jenyangis. And bro, you are real name hujawaambia wase, unajua wase, mimi peke yangu ndo nakutambua as Jenyangis, lakini tunataka kujua jina lako halisi kule kwa ID. My name is Joshua Sawi. Joshua Sawi. Tumesikia, wamesikia fans huko nje jina lako halisi. Bro, my brother, I'm so happy to have you huku host hapa Ikonga TV. Thanks. And we hope ukitoa hits new, you will come. Kabisa, sisi kwa hapa ni nyumbani. Lazima tujue what next do we expect from Jenyangis. We are so happy to have you in studio. Mungu aendelee kukuzidia. Sasa, asante.
So guys, that's all we do have for today, manze. See you next time. Keep it at Ikonga TV. I'm your host as always, Soro Calvin. Bye bye.